welcome to my YouTube channel, and if you are new, kindly consider subscribing to our YouTube channel. I am Brian Vlogs. Na leo tuko maeneo hapa hivi Kisii, kuna majamaa wawili hapa hivi wanasema kuna demu pia wanapenda sana. Lakini sasa ndio tupate hiyo tatizo. Tupate hiyo tatizo majamaa kwa wawili. Tunataka at least demu tumpangie vizuri, tumtaje, alafu at least ataje jamaa mmoja hapa hivi. Bro, unaitwa aje? Naitwa Brian. Na wewe unaitwa aje? So guys, mmesikia ni Tito na Brad, na tunataka huu demu maybe ako size gani? So maybe tumwambie tuko hapa hiyo Kenya, ama specific place. Unajua vizuri. Mwambie huko Mayolo. Mount Kenya, Kisii ama ya wapi? Kisii ama ya Mayolo. Kenya, Kenya yenyewe. Aja tumwambie mko. Sauti za excited to the Mount Kenya. Sisi. Si mimi. Sisi sasa tunafanya show huko. Kama hapo na mzee huko pia anaweza taja. Akose kuwataja nyinyi wawili. Ni sasa. Okay. So me hoy kuendelea kuwa team data ama kwa hapo chawa chawa rukiraje wa kusema ama maybe mmekuwa in contact for long. I'm going to go to the house. Alafu tupigie demu simu tuone kama anataja mse mmoja wakati hao hivi ama atataja mse mwingine huko hivyo campus. Ata anaitwa Clara. Yeye jenda. Jina si Clara. Ogopa. Mount Kenya main. Hii imeenda mchana. Nasikia good. Wewe ndio unamdate sana sana. Mountain gun from Kenya. Naona mkikosa kutajwa nyinyi wawili. Hii inaenda mchana. Anasema uboshi. Ama mmoja wenu ni omosho. Neza pos. Watakuedi tuweke hili. Muna dhani yo maiki. Uwajashike yo kundi ya kwanza. Tumukoni tena mara ya pili. Tune kama anataja nani kati yao wase wawili. Nini? Msichana hezi ni umiza roho. Bwana anakuumiza aje roho. Pesa bwana ndio inauza roho. Roho na wenye wasichana ni wengi huku ndani. Mbona waniumize roho? Namjue ni Valentine. Huyo wako mbiso. Tito. Strong. Ashiki. Kuna namba nyingine? Huyu aje. Huyu ni sana sana ndio yeye. Huyu ndio anaguza maneno. Bro alafu ku disappoint guy. Guy. Bibi ni mmoja. Za chapa interview. Sasa tumalize hii video then tuongee. Na mchungi kusiwa kuna mwenye analisha mwingine anakamua hapo. Mungu baba. Oh yo go kamera. Tito. Hello Clara. Mambo. Valentine sikwaje. Kodufo unaamka ama unaongeza sauti kidogo. Kidogo, tunataka tunataka kusikia juu place niko iko kelele. Ndara ni yeye. Niko hapa hivi Mount Elgon. Imeenda.
leo tulikuwa na show. Unajua leo couples wanapendana sana. So tunapatiana zawadi. Na ni kampuni. So leo tulikuwa tunapeana t-shirts mbili kwa couples wenye wako pamoja. Na maybe kama mmoja ako mbali tunamtumia tu, tunapatia boyfriend wake credit na pia tunampatia t-shirt anapelekea mrembo wake. So kuna jamaa amejitokezea hapa hivi akasema anakupenda sana. Na akasema pia yeye ako na interest, anadai kupata, anadai kuparticipate kwa hii show. Eh? Aje? Kuna mzee amekuja kwa show. Amesema pia alikuwa anataka kuparticipate. At least apelekea mrembo wake hii shati na at least mwanjo leo ni watu wana celebrate Valentine. Ya amesema kuna demo anakupenda sana. Anataka pia ampelekee hii t-shirt bwana juu. Ameona mabisho zake wana participate wameshinda. Ya akatupatia namba, akatupatia jina. Kwa amesema alikuwa so kwa show yetu tulikuwa tunaona ruhusa moja. Ndio ajishinde hii t-shirt apelekea mrembo wake. Ni mrembo anafaa mtaje jina alafu sisi tunapeana hiyo zawadi. Tuko hapa hivi Mount Elgon. Na mimi huyu jamaa hapa hivi karibu na campus. Hapa hivi karibu na campus. Unajua supermarket inaitwa Naivas. Mimi sijui supe inaitwa aje juu. Sisi unajua tunafanya show kama tunaenda places, tunatembea tu. Jana tulikuwa Homa Bay, tulikuwa Meneza Nyanza na leo tuko Nairobi. So maybe leo sasa ndio tuko tunafanya show. Sasa sisi tumekutana na madema hapa hivi pia walikuwa wanataka ku participate kwa show. At least we spread kitu kama love, ni kampuni so like ni kama tuna spread hiyo at least love na faithfulness. Unajua siku hizi kuna magonjwa mengi, si umesikia hata maybe tulikuwa na magonjwa gonorrhea nini. So at least sisi tukipata kwa faithfulness na wazawadi. Hiyo sasa ndio main thing ya show yetu. So sisi tulikuwa tunataka tu kutaja tu huyu boyfriend wako, alafu kutoka hapo tumempatia simu, mnaongea na yeye. Alafu pia kuna zawadi tunampatia pia, anaweza kutumia kama uko mbali anakuletea pia. Eddie? Si loyalty test, ni show tu yani, tuna spread to love. Tunajua leo ni siku kubwa. Si kwa show yetu tunataka tu watu wapendane na waendelee kutukuka faithful. Kama ni aje. So unaweza taja huyu boyfriend wako maybe pia at least pia sisi tujue. Alafu tunampatia simu, mnabonga na yeye. Anasema anakupenda sana na kwa hapa hivi. Kama una boyfriend. Amen. So ni kama una, unajua kama uko na boyfriend ungesema maybe anaita hivi na hivi. Sinaona kama mimi labda niko na dem anasema anaitwa Faith ama anaita hivi na hivi. So maybe unaweza pata jina, unaweza pata labda ni yeye ako hapa hivi na maybe ndio maana ametupatia namba yako. Unajua mtu hawezi guess namba na jina. Jina amesema dem wake anaitwa Clara. Clara, si ni wewe? Hey, imagine ametupatia jina, so hadi namba. So ni kama obviously ni yeye. Tunajua mtu akiguess namba hawezi guess hadi jina. Huwezi mtaja jina bwana. Kwa nini sasa? Imeenda. Imagine hadi amekutaja jina, amekuja kwa show at least anataka ku surprise hivi mami, alafu amtumie maybe ka gift ka surprise. Alafu na maybe unataka kumtaja, atasikia aje show hiyo. Delicious boy.
Aumjui? Are you dating? So you're not dating anyone. Hey man. So are you posting? Posting? That you put your number. I'm posting. What's in there? Hey man. Posting. What's in there? Bwana director, acha nicheke kwanza. Ongea na yeye. Yende tu mchano kisikia. Acha kudelete pig. So guys, msikia hapo yote. Remember mazema date mse. So thanks for watching this video. Mnaendelea kucomment hapo. Unaona hao majamaa wanapenda mademo kuna mse mwingine huko. Na mnaendelea kusubscribe na kushare content. Thank you. Amen.